Hello, hii ni Y Media na kwa siku leo tutaenda kujifunza jinsi gani ya kufanya self-save. Cha kuzingatia, unatakiwa uwe na message yako, kisha utachagua grupu. Baada ya hapo utazima data zako ili kuweza kuanza kutuma message yako. Sasa tutachukulia mfano wa grupu hilo la YouTubers Community TZ. Utabonyeza logo ya grupu. Baada ya kubonyeza logo ya grupu itakuletea vitu kama hivyo. Then utaenda kwenye kialama cha kuuliza ambacho kimeelekea juu. Utabonyeza sehemu hiyo. Kisha utaenda kwa mtu ambaye unahitaji kumtumia meseji. Utabonyeza mtu huyo, kisha utatuma meseji yako. Katika grupu kuna kuwa na zaidi ya watu 200. Kwa hiyo unatakiwa utume meseji 40 kwanza ukimezima data, kisha utakuja unawasha data, hizo meseji zitaenda, zitaonesha tiki. Kisha utazima data zako tena, utaendelea kutuma meseji zingine kwa watu 40. Zingatia hichi, ukishatuma meseji ya kwanza, ikopi, zeni itakusaidia katika kupaste tu kwa watu wengine wote waliobaki. Kwa siku ya leo tutaishia hapo na katika mafunzo mengine tutaenda kujifunza bani ni nini na jinsi gani unaweza kuzuia. Usisahau kusubscribe ili kupata video zingine.